Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam wapenzi wafuatiliaji wa Saifullah Online TV, bado tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali kwa Waislamu wa mji huu wa Haneti. Na hapa naye mama yangu na kina mama wote Waislamu wa hapa Haneti na sehemu mbalimbali. Tutazungumza nao mawili matatu ili kujua wana yapi ya kusema. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ipi hali? Hali nzuri. Mashallah, hongereni kwa hadhara kubwa hii. Asante, tuongere wote. Mashallah, umeionaje shughuli ya leo? Shughuli ya leo kwa kweli ni nzuri. Ndio. Kuanzia jana ya kina mama. Ndio. Hadhara ya kina mama ilikuwa ni jana Ijumaa. Ndio. Na mpaka leo Jumamosi. Tunaona kwa kweli iko vizuri na imefana kama kawaida. Tunamshukuru Allah kutuwezesha. Akina mama mara nyingi mashallah huwa mambo yao ni makubwa mno. Inaonekana ni hadhara ambayo imetikiwa na watu wengi sana. Hebu nielezee kidogo nini siri ya kina mama wa mji huu, maana uitikio ni mkubwa mno tofauti na sehemu nyingine. Nashukuru kwa hilo. Sisi ni wa kina mama wa Haneti, tunajua kukirimu watu, tunajua kukaribisha watu. Na sisi tunajua tunakuaga tunaenda kwenye mashuhuri ya watu wa tukosi, na ndio maana na wenyewe wanatuitika kwa wingi. Mashallah. Unalipo kuambia Waislamu ambao hawajafika katika jambo hili? Nawaambia wao wanahudhuria kwenye hadhara za watu wote, na wenyewe wakiwa na hadhara ili watu waitike kwa wingi kama sisi watu wa Haneti. Sheikh Musafir ndio imamu wenu wa hapa. Mtuelezee sifa zake, mashallah, yukoje shehe wetu? Ah, shehe wetu yuko vizuri. Anatujali wote Waislamu wote. Na yuko vizuri, anatuwezesha, hakuna shida. Mashallah. Shukrani. Wao wengine hapa, asalamu alaykum. Alaykum salam. Jambo hili unalionaje? Jambo hili limefana. Safari naona kama limezidi sana. Ndio. Kuliko miaka yote. Wewe unaishi wapi hapa? Mimi naishi hapa Haneti. Mashallah. Hapa kuna mwingine labda anakaa sehemu tofauti na hapa Haneti? Mwamvua. Salamu alaikum mwamvua. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe unatokea sehemu gani? Mimi natokea Nzuguni, Dodoma. Majina yako? Mwamvua Abdalla Msafiri. Oh, mashallah. Inaonekana hapa wewe ni nyumbani pia. Ndiyo, ndo nyumbani kwetu huku. Mashallah. Unasema majina yako, unaitwa nani? Mwamvua Abdalla Msafiri. Mashallah. Jambo la leo umelionaje? Kwa kweli mimi nimeenjoy. Jambo mengi sana ya kuongea, lakini nimeenjoy sana. Mashallah. Unaambiaje Waislamu ambao hawajahudhuria katika zafa na pia Maulidi baadaye? Unawaambiaje Waislamu? Mimi nawapa pole kidogo. Sisi tumeenjoy kwa kweli, sio siri. Basi mimi sina la ziada. Nilikuwa hapa na kina mama pia wakielezea hisia zao mbalimbali, ambapo wameelezea jambo hili kwamba ni jambo ambalo limezidi uzuri. Niseme tu wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saifullah Online TV, elimika badili.